Hey, mambo vipi? Karibu katika video yetu ya nambari 6 katika zile series za kujifunza Adobe After Effects kutokea beginner mpaka kuwa pro. Na video ya leo tutaangalia zaidi namna ambavyo kuna techniques mbalimbali zinatumika katika motion graphics. Na technique hizo ni kama trim path, kuna mate, kuna masking, kuna parenting na vitu vingine. Kwa leo tutaangalia techniques mbalimbali ambazo zinatumika katika kufanya motion graphics. Bila kupoteza muda, tuanze katika video. Sasa technique ya kwanza kabisa, mara nyingi unapoangalia motion graphics yoyote lazima utakutana na hivi vitu. Kuna trim path, kuna masking, kuna alpha mate, kuna parenting na kuna motion along a path. So hivi ni vitu ambavyo animation yoyote, motion graphics yoyote lazima viwe. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kujifunza kabla tuanze kufanya project. Sasa trim path maana yake ni kwamba unakuwa na path. Sasa hiyo path yenyewe unakuwa una uwezo wa kuianimate kulingana na shape ya object yako. Mfano tudelete hizi layers zilizopo. Maybe tukachukua pen tool. Sasa hii pen tool tukija tukadisable fill tukaacha stroke, kwa sababu sisi tunahitaji hii path. Ndio sisi tunaita stroke ambayo ndio hiyo path. Sasa nikiwa na stroke namna hii, nikaichora namna hii, maybe nikatengeneza shape kama hii, nitakuwa na uwezo wa kuanimate hii path. Kwa kufanyaje? Nitaselect hii layer, nitafungua hii drop down menu, nitakuja katika contents na kuweza kuadd effect ambayo inaitwa trim path. Hapa kuna effect nyingi, lakini kwa sisi tunadili na trim path kwa sasa hivi. So at the moment tuta allow trim path, kuna layer hapa itatokea hii hapa ambayo inaitwa trim path, ambayo hii layer ndio tunaweza tukaimanipulate tukaweza kupata animation kulingana na hii path yetu. Mfano tukija tukacheza na hizi start na end, utaona kwamba kuna kitu kinatokea. Kwa hii ndio the way trim path inaweza kufanya kazi. Sasa hii inaweza kufanya kazi, unafanya kazi kulingana na style ambayo unaitaka. Ila mara nyingi mimi huwa nafanya kitu cha namna hii. Zote huwa naanzaga default to 0. Nakuja katika time t equals to 0. Wakati animation yangu inaanza kabisa, hakuna kitu ambacho kinatokea katika screen. So nitazistart zote mbili, start and end, nitarekodi, then nitakuja katika 1 second, then nitazienable hizo zote ziende katika 100. Kwa maana yake hizi animation zangu mimi zitaweza kutoka 0 mpaka 100. Kwa maana yake hiyo path itakuwa inajichora. Lakini ukiangalia hii end ni kama inakuja kufill, kuondoa ile path ambayo imetengenezwa na start. So ili baadaye niweze kupata kitu kizuri, maana yake natakiwa ni offset hizi channel mbili ya start pamoja na end. Kwa maana yake nataka end ichelewe kidogo kabla ya start. Kwa maybe nitapiga page down mara 5 ili niweze kupata spacing nzuri, 1 2 3 4. Then hii end ndio ianze kuonekana baada ya frames 5. So kitakachotokea, start itaanza kuonekana before end na utapata kitu kama hiki. So ukiona ka line ni kadogo, unaweza ukazidi kuongeza mbele, kwa maana zitaachana kwa distance kubwa, utapata line kubwa au trim path kubwa. This is how trim path works. So kuna scenarios unakutana mtu anatengeneza line ya namna hii. Maybe tuchukue nadhani ushakutana na kitu cha namna hii. Mtu anakuwa anachora namna hii. Tunachukua pen tool, tupunguze this one, tuweke 25, then tuchore line ya namna hii hapa, maybe mpaka hapa, then to select at the center tuweze bend hii line. So tukisha bend hii line kama kawaida, tutakuja tafungua drop down menu, ta select content, tunasema add trim path. So tunapo add hii trim path, layer trim path inafunguka. So inapofunguka kama kawaida, bila kupoteza muda, tunaanza katika t equals to 0, tunazirudisha zote start and end katika 0. So baada ya hapo tuta click start pamoja na end kurekodi hiyo position au kurekodi hiyo action. Then tunakuja katika 1 second, zote tunazipeleka mpaka 100. Start mpaka 100 na end mpaka 100. So kinachotokea kwamba zote zikiwa katika 0 hakuna kinachoonekana, zinapokuwa katika 100 hakuna kinachoonekana, kwa sababu start and end zina tofauti. Start maana yake object inatoka hapa inaenda huku, end maana yake object inatoka huku inaenda hapa. So zote tulivyozianimate katika same direction, maana yake zote zinatoka upande huu zinaenda upande huu. Kwa hiyo mara nyingi huwa zinakuwa za tofauti, ni kama hasi na chanya, zikikutana zinatengeneza 0. Kwa hiyo 0 isitokee, tunazi offset. Lakini mimi napenda ku offset 1 2 3 4 5, then na check
nimependa hii effect. So kama sitopenda nitaongeza distance. Na first spacing sio sheria kwamba frames 5. Napata kitu cha namna hiyo. Nikiona sijapenda naongeza frames mpaka sehemu ambayo mimi nitapata matokeo ambayo nayapenda. Hiyo sijaipenda sana, so maybe hapa. That's how trim path works. So kupitia technique hii unaweza kutengeneza kitu kizuri katika motion zako. Lakini pia tusisahau kuweka easy. Tunasema kwamba object yoyote, motion yoyote lazima iwe na easy ili kuweza kuobey laws of physics. Kwa maana kita select keyframes zote, tutapiga F9 katika keyboard ku enable easy. Kwa tunapata kitu cha namna hii. Still mimi napendaga vitu vyangu viweze kuonekana very cinematic. Kwa sababu nita select keyframes zote, nitakuja katika graph editor, nita select frames za mwishoni, keyframes za mwisho, then nita sogeza mpaka 70. Nitakuja za mwanzoni, nitasogeza mpaka 70. Kwa hiyo nitapata kitu cha namna hii. Trim hapo then tuweze kuona motion jinsi ilivyo. So that's how trim path works. Sasa kwa namna nyingine trim path inafanya kazi kwa namna hii. Tuassume tuna kitu kama duara. Tukichukua duara na namna hii, ili duara kama kawaida tukaondoa fill tukaacha stroke, kwa sababu trim path na work katika stroke. Kitu chochote uweze kukipatia trim path lazima kiwe ndani ya stroke. Lazima kiwe na stroke ndio tuweze kuanimate trim path. Kwa maana tuchole hii sphere, hii cycle, lakini hii cycle tuondoe fill tuweke stroke. Kwa maana yake tutapata kitu cha namna hii. Tuta hold down shift na kuweza kuchora ili tuweze kupata perfect cycle. Tusipo hold down shift tunachotokea tunapata kitu cha namna hii. So lazima tu click and hold down shift, then hold down control double click katika anchor point tool ili kuweza kuweka anchor point at the center, ili kitokea baadaye tunahitaji kurotate tuweze kurotate at the center of the object. Kwa hiyo uta click control na hold, then tu double click anchor point tool au pan behind tool. Kuna kazi nyingine pia tutaiona katika masking hiyo tool. So to align center, sio vizuri ku align manually, so to align center horizontally. So kinachotokea kama kawaida, ila kwa hii nataka niongeze stroke kidogo, maybe tuweke 50. 50 is not enough, tuweke 100. 100 is enough. So tuje katika contents, tuje katika add, tuweke trim path. Lakini before tuje add trim path, tufanye kitu cha namna hii. Tuze duplicate his layer, control D ndio ku duplicate. Alafu hii ya juu tuizime kwanza, then hii ya chini tu select na kuweza kubadilisha rangi. Nataka tuweke rangi fulani ya body paint. Something like this. It's perfect. Then hii shape ya juu kama kawaida ikiwa na layer yake. Hii ya juu ndio tutaiwekea trim path. Kwa tutakuja katika drop down menu, tutafungua, select contents, then tutakuja add kitu kinachoitwa trim path. So tunakuja katika trim path kama kawaida, tunakuja katika 0, tutaziweka zote katika kwa hapa sitafanya kitu kama kile. Kwa hapa nataka nifanye kitu kingine cha tofauti. Nataka ni animate either start peke yake au finish peke yake. Napendelea ku animate finish. Kwa maana yake nitakuja katika t equals to 0, nitakuja nita start end, nitakuja katika 1 second, maybe save tufanye 2 seconds, then to animate hii ifike 100. Kwa utapata kitu cha namna hii. Kama kawaida tu select keyframes F9 katika keyboard, instead ya kwenda katika graph editor. Sasa hivi tu select keyframes zote, tupiga shift control K. Maana yake tutaweka 70 kwa 70. Waga napenda kutumia 70 kwa 70 kwa sababu napendaga kuwa na easy in easy out. Kwa tunapata kitu kama hichi. Unaweza ukafanya mautundu kidogo, ukaja katika ellipse, then ukaja katika stroke, then ukaja ukachange the way cape inavyoonekana. Hii cape hii unaweza tuje kuichange butt cape, maybe round cape. Round cape is perfect. Tunapata kitu cha namna hii. So this is how we can work with trim path. This is how we can work with the trim path. Njia nyingine ya kuwork with the trim path, unaweza ukaingiza object. Maybe let me go to downloads. Nice, nishawahi kuwa na kitu kimoja kizuri tu. Nilikuwa na logo fulani hivi. Njoo hapa katika D, ina PC, After Effects courses.
motion graphics. Oh my god, no. So my lab, personal project, After Effects, Secret 6. This logo is not clean. The logo in the background. Maybe we can do something. Let's import this logo. Let's hide everything. Import this logo. Let's scale it. The logo in quality both, but no problem. Let's select it and hide it. Maybe we can remove the background. Well, that's how the trim pass works. So the second technique is known as alphabet. Sometimes you need to make something. Maybe let me import logo. Let me import this logo. So baada ya kuimport hii logo, nimetoa katika After Effects na separate his layers. Hapa tutajifunza vitu viwili kwa wakati mmoja. Hapa tutajifunza kufanya masking, tutajifunza kufanya alphabet na tutajifunza kufanya parenting katika hii segment moja. Sasa nadhani ushakutana na kitu cha namna hii. Ngoja ni copy hizi layer nizichukue zote, nizitie katika new composition ambayo itakuwa ni 90x10, 90x20, contaminated. So nitazipaste hapa. Kombe liko wapi? Kombe liko chini. Wacha likae juu. Na text ikae juu. Acha tulisente, tuweke at the center kwa hapa, kwa sababu zipo kama layer tofauti hatuwezi tukasenta zote kwa pamoja, labda tukiingiza kama composition. Ila kwa hapa tutakuwa na uwezo, tunaweza tukafanya kitu kama hicho. Maybe tufanye hivi, tuingize tu logo hapa. Shida ni nini? Delete contents na logo. Control Z, tuwe katika new composition, ingiza hii logo composition hapo, tu scale maybe mpaka hapo, tu align center, I don't think this is the center. I think this is not center. This is not center. This is not center. Okay, tufanye manual alignment. Hii. Ini pia logo yetu inaonekana pixelated tayari, tunaweza tukaadi hii tool ya kuweza kurudisha where at least ziweze kuwa vizuri. Nadhani pia nilikuwa nimeweka half quality. Sasa tuingie ndani ya hii logo. Then tunapotaka kufanya kitu kinachoitwa mate maana yake ni kwamba kitu kinakuwa kinaonekana kikiwa ndani ya object peke yake. Mfano, let's hide everything. Then mfano to hide kila kitu hapa. Then tuchukue text hapa, then tuseme animation. Hii animation to align at the center. So ili tunaweza tukali animate liweze kuonekana linatokea sehemu nyingine ambapo linaonekana ndani ya kitu. Mfano nika select hili neno, bila kuselect nikachukua shape labda ellipse tool, then nikachora hii ellipse tool katika hii shape hapa. Kwa hapa nitahitaji fill bila kuwa na stroke. Kwa hapa sitahitaji stroke. So
nitaweka shape juu, nikizima neno linaonekana, lakini nikizima neno naliona, nikiwasha neno silioni. Sasa ninachotaka kukifanya, nataka ni animate ile neno liwe linaonekana endapo litakuwa ndani ya hiyo shape. Kwa maana yake ni nini? Maana yake shape ni hii hapa namba 1. Kwa maana yake nita select name, then nitakuja katika trackmate. Option imeandikwa trackmate. Kama hii katika PC yako trackmate hauioni, basi cheza na hizi toggles za hapa. Kwa sometimes unaweza kukuta katika PC yako umetoggle tu kimoja, umetoggle layers peke yake, ukaacha hizi collapse nyingine, hizi control panels. Kwa maana utakavyokuwa unacheza na hizi, utakuwa umeweza kuenable vitu vingi. Kwa hiyo ili uweze kuona hiyo trackmate, lazima umetoggle hizi control panels. Kwa utakuja katika layer ambayo unataka hiyo layer text, then utakuja katika trackmate, then utasema trackmate katika shape layer 1 ambayo ndio hii shape. Kinachotokea, ile shape yenyewe inakuwa hidden by default, then neno linaonekana. So hapo tunaweza tuka animate, maybe tunakuja katika 1 second ambapo neno tayari lishatokea, then tuna select layer yetu, tunapiga P katika keyboard, tuta start keyframe, then tutakuja katika 0, tutaweza kuanimate labda neno linatokea kushoto. Maana tutapata kitu cha namna hii. So maana tunaweza tukaselect layer zote mbili, tukapiga F9 katika keyboard, shift control K, tukaweza kuanimate itoke kwa speed ndogo kabisa, imalize kwa speed ndogo kabisa, lakini huko mwanzoni likae 30, ilianze kwa influence ya 30. Kwa maana tutapata kitu cha namna hii. Lakini kuna technique nyingine, unaweza ukapata smooth animation. Nadhani ushakutana kitu cha namna hii, kwamba kitu kinapomaliza ku stop ni kama hakimalizi, kinakuwa kinaendelea ku move slowly. Kwa maana yake ni nini? Naweza nikaja mpaka hapa, nika add another keyframe, alafu hii nikaisogeza mpaka 2 seconds. Kwa maana yake nitapata kitu cha namna hii. Naweza ikasogeza mpaka 3 seconds. Kwa maana yake object yangu mimi itaendelea ku move slowly mpaka 3 seconds. This is how we animate. Hiyo ilikuwa technique mpya ambayo ilikuwa ni out of today's concept. Tuachane nayo. So neno unaweza kuanimate namna hiyo, lakini pia kama hutopenda hicho kitu, unaweza pia ukaanimate hili neno, uka click position P, then ukaja t equals to 0, then ukaanimate litokee chini. Unapata kitu cha namna hii. Kwa unaweza kuselect keyframes zote, ukapiga F9 katika keyboard, shift control K kuweza kuenable easy na kuadd keyframe influence ambayo nataka 70 kwa 70. So tutapata kitu kama hii. Hii ilikuwa ni technique ya kwanza. So tunaweza kuja katika hii logo yetu. Hii logo yetu pia tunaweza kufanya kitu kama hii. Kwanza tuziname hizi layer zetu. Hii ya kwanza mimi nitaita trophy. Ile ya pili mimi nitaita FIFA. Maybe let go once. Ile ya tatu nitaita 26. So nahitaji mimi hii trophy iweze kuonekana ndani ya 26 pekee. Kwa maana yake nini? Hii trophy nita select, then nitasema trackmate 26. Maana yake nini? Layer 26 haionekani by default kwa sababu inazimwa. Still unaweza ukaiwasha. Kwa maana yake trophy yetu itaonekana endapo itaingia ndani ya layer 26. Pale ambapo layer 26 inaonekana, basi na trophy yetu itaweza kuonekana. Lakini kinachotokea, hii layer 26 hapa kulikuwa na gap, hata trophy yetu pia haitaonekana sehemu ambapo kuna gap, kwa sababu hiyo layer haicover hilo eneo. Lakini still tunaweza tukaanimate hii layer ya name. Tunaweza tukaja mpaka 2 seconds hapa. No, 1 second is enough. Then select trophy, tutapiga P katika keyboard, ta animate position, then tutakuja t equals to 0, ta animate trophy yetu iweze kutokea chini. So tunapata kitu cha namna hii. Tunaweza select keyframes zote, assistance F9, shift control K, maybe we can put 70 by 70%. So tunapata kitu cha namna hii. So trophy yetu itaonekana ndani ya 26, lakini hii sio njia nzuri na sio njia professional, kwa sababu layer yetu ina gap hapa katikati. So trophy yetu tukitumia njia hiyo haitaonekana katika hilo gap.
trophy yetu sisi itaonekana ime cut out katika hii layer. So tunaweza tukafanya nini? Kabla tujaenda kufanya solution ya pili, tufanye kitu kinachoitwa parenting. Tulisema kama tutajifunza tutajifunza kuhusu trim path, tutajifunza kuhusu alphabet. Hii ni alphabet. Lakini pia tutajifunza kuhusu kitu kinachoitwa parenting. Sasa tuangalie parenting ni nini. Parenting maana yake ni kwamba kuna parent layers nyingine katika layers nyingine, kwamba kutakuwa na layer ambayo wewe ndio utaianimate hiyo, lakini layer nyingine utaziparent katika hiyo layer, then zote zitafuata animation ya layer ambayo umeanimate. Ndio maana parenting. Mtoto atamfuata baba, baba atatembea na watoto. That's why tunaita parenting. So unahitaji hii layer ya FIFA iweze kuwa parented katika hili kombe, kwamba the moment kombe lina move na hii layer ya FIFA iweze kuwa ina move, lakini sisi tutaanimate hili kombe pekee. Hicho kitu kinaitwa parenting. Ndio maana hapa kuna hii tool inaitwa parent and linked layers. So tutategea hii kombe letu, tuzime kwanza ile tufanye invert kidogo, tufanye invert alphabet ili tuweze kuona kombe lipo wapi. Kombe lipo hapa. So hii layer inabidi nayo pia tuiweke mitaa hii hapa chini. Tu disable hii kitu ili tuweze kuona layer yetu, kwa sababu neno FIFA na rangi nyeusi. By default background inakuja black, lakini tunaweza tukaweka background ambayo ni clean kwa ajili ya preview. So neno letu FIFA likiposition hapo itakuwa fresh. Sasa ili kombe linapo move inabidi li move layer ya FIFA. So maana yake select ile parts, then select hii tunaitwa parent and link, na link katika trophy. So utaona hapa kuna kitu kimekuja kimeandika trophy. Kitu cha hapa ni tofauti na trackmate. Trackmate ni kingine, lakini parent ni kitu kingine. So kinachotokea turudishe invert. So kitakachotokea tunapata kitu cha namna hii. So kombe letu limemove pamoja na logo. Kombe limemove pamoja na hilo neno FIFA. So hicho kitu ndio kinachoitwa parenting. Lakini parenting nimeelekeza hapa, lakini kwa hapa sio eneo sahihi, kwa sababu hapa hatuna background, ila background ni nyeusi ambayo imefavor hilo neno. Ikitokea background sio nyeusi, neno letu litaonekana halijawa masked. Ila hapa ni lengo ni kuelekeza tu parenting. Sasa tumejifunza the way tunaweza tukafanya alphabet. Sasa tumeona changamoto tunayoipata, layer yetu sisi ime cut out na logo yetu pia inaonekana imekuwa cut out. So tunaweza kufanya nini? Tunaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa masking. Masking yenyewe inafanya kazi kwa namna hii. Tuondoe alphabet, tuweke nomad, still tutakuwa na animation ile ile. Animation ipo ile ile. So masking yenyewe maana yake ni nini? Masking maana yake unataka kumaski sehemu fulani ionekane, lakini sehemu fulani isiweze kuonekana. Hiyo ndio maana ya masking. Kwa hiyo ili tuweze kumaski lazima tuweze kucombine kila kitu ambacho kimehusika katika hii animation. Mfano hii animation tayari tumesha animate mpaka hizi keyframes, tumeshafanya parenting. Kwa maana yake ni lazima tuselect layer ya trophy na layer ya words kwa pamoja. Then nita right click, nitasema pre-compose. Ili zote ziingie ndani ya composition moja, sisi tutamaski hiyo composition ambayo ina kila kitu kuanzia animation mpaka elements. Lakini unaposema pre-compose, kuna option ya kwanza inasema leave all attributes in logo. Ukisema leave all attributes in logo, maana yake kwamba wewe unachukua tu hizi components, labda trophy and words, lakini keyframes hatuzichukui. Itakachotokea tukifanya masking hakuna kitakachotokea, kwa sababu no animation, hatujamaski mpaka keyframes. Lakini tukisema move all attributes in new composition, tunaondoka mpaka na keyframes. So sisi tunaenda option ya pili, click OK. So tunapo click OK, animation itaendelea kuwepo kama kawaida. Sasa sisi tunabidi tumark kwa layer yetu iweze kuonekana endapo itaingia ndani ya hii shape ya 26. Kwa maana yake tutachukua hii shape tutabaski ndani ya hili neno 26 mpaka hapa. Kwa hiyo sisi kombe letu litaonekana endapo litaingia humu ndani ya hiyo maski. Kwa hiyo hapa hata tukiweka transparent background, that's how it will look. Hivyo ndo mara nyingi tunafanyaga ikitokea scenarios za namna hiyo. Kwa unaweza ukachagua aidha ufanye alphabet au ufanye masking. Inategemea na situation ambayo utakuwa nayo. Ila mimi mara nyingi napenda kufanya alphabet.
nikiona kitu ambacho nakifanyia alphabet kinakuwa na animations nyingi, huaga nafanya masking. Hiyo ni technique ya masking, lakini pia tunafanya parenting. Tuna katika technique ya mwisho ambayo inaitwa, of course nadhani parenting sijaelezea vizuri, maybe tunaweza tukaongeza kitu fulani kingine cha mwisho ili tuweze kuelewana katika parenting. Naweza nikawa na layer hapa, maybe let me take this layer ambayo itakuwa ni star. Nikiwa na hii star, anchor point at the center, tuanze kwa line center. Mara nyingi huwa napenda kwa line center chochote ambacho nakiweka, ili baadaye nisiweze kupata shida ku move object. Ili uweze ku move object na usiweze ku affect animation yako, lazima uprecompose. Sasa ku affect kuto kupata hilo tatizo, mara nyingi huwa na line center kila kitu changu, lakini pia na kisha anchor point zipo at the center. So naweza nikawa na hii layer, then nikasema control D, nikapata layer nyingine hapa, maybe tunaweza change color tukaipa red. Okay, na background tubadilishe background sasa hivi, maybe we can use white, lakini tusitumie pure white, tuweke some mix white kama hivyo. Lakini hii layer ya pili, maybe we can scale down, so we can keep deprecating this layer. We can keep deprecating the layer so we can have multiple layers. I think this is okay. So kinachofuata hapa, tutaselect hizi layers zote ambazo tumezideprecate. So nitaselect zote, then nitasema parented link katika this shape layer 1. Shape layer 1 ndio hii hapa ya katikati. Kwa hiyo maana yake nitakapo rotate shape layer 1, at this time sitaki ku rotate kwa kutumia manual keyframes, napenda kutumia expression napofanya rotation. Time times maybe 90, then tutacheki speed kama ipo vizuri, tutaweza ku adjust. So this is how parenting works. So we animated the center, the blue star. The rest one follows the parent. This is how parenting works. The next technique is about moving along a path. Nadhani hichi kitu mshakutana nacho, kwamba unakuta kuna kitu kina move, lakini ni kama ina move katika path fulani ambayo imeshakuwa customized. For example, tuchukue pen tool, to disable fill, tuweze kuweka stroke. Napendaga stroke rangi nyeupe ili niweze kujiona napokuwa nafanya kazi. Tupunguza hii stroke, maybe tuweke 5 is enough. Then tuweze kuchora line yetu hapa, maybe hapo mpaka hapo, lakini tuweke something like this. Like this is okay. Something like this is okay. So moving along the path, manake ni kwamba tunataka tuwe na layer, kisha niingize layer kabisa hapa. So nikichukua hii layer Bitcoin nika import katika timeline yangu, kisha nipunguze size kidogo, maybe 30 itakuwa okay. 30 is too small, maybe you can put 50. Yes, 50 is fine, maybe 40 is enough. 40 is enough. Lakini ngoja ni rotate iweze kuwa perspective ambayo we all know this is Bitcoin. Kwa hii ndio Bitcoin yangu. Sasa ninachotaka kufanya mimi, nataka hii Bitcoin iweze kuwa ina move katika hii path. Ina move katika hii path namna hii, lakini wakati huo ina rotate at the same time. Sasa kitu kama hiki ukifanya kwa manual unaweza usipate precise. Unaweza usipate pure movement, ukapata movement ambayo ni fake. So how can we solve that? So tunaweza tukaja tukaselect hii path ambayo tumeichora. Hii path, maybe disable something. Hii path ambayo tumeichora. So tunaweza tukaselect hii path, tukaja tukafungua hapa, tukaja katika contents, then shape, then tukaja katika hii path. Hii path tayari ina keyframes by default. Kwa mimi nita select layer path, nita control C katika keyboard, au right click ukasema no, ni control C, nadhani kutakuwa na effect ya kucopy hapa. So lazima ni select neno path, then ni copy, then kisha copy na kuja katika Bitcoin, napiga P position, na hakikisha hii cursor
CTI current time indicator iko katika 0, then na select position na paste zile keyframes. Unaona kuna keyframes zimetokea hapa na hii Bitcoin yetu imeanzia pembeni. So kama line yetu ingeanzia nje zaidi, Bitcoin yetu isingeonekana pia. Kwa hiyo hata hapo ni okay for this demonstration. So nikiplay P, mbona Bitcoin itakuwa ina move along the path. Sasa kuweza kufanya hichi kitu kiweze kuwa precise zaidi, unaweza ukaselect hii, then ukaja katika layer, transform, auto orient, kwamba along the path, kwamba Bitcoin yetu the way inavyo move iweze kuenda katika direction moja na hii path, endapo itajaribu kuchipuka. So click okay, napata kitu cha namna hii. So umeona auto orient ilichokifanya? Auto orient ilichokifanya ni kwamba umeona hii layer inakuwa inaenda along with the path, kwamba hii B ikifika katika bend, B nayo ina bend, ni kama layer pia ina bend, layer Bitcoin ikienda juu. Yani nadhani umeshanielewa. So kitu ambacho wewe ukifanya kingine hapa ni kuhakikisha object yetu ina rotate wakati na move katika hiyo path. So ina rotate kwa namna gani? Ni kama kawaida, sipendai kufanya manual animation ya rotation. Waga na click R, then na alt click, na click alt na ku hold down, then na click stopwatch. Napata hii expression, tapiga time times maybe we can use 45. This is about speed, 45, 15, 90, 360. Hizi ni speed. So the more unavyo animate katika namba kubwa, speed inakuwa kubwa. 45 is very small kutokana na hii distance. Kwa maana yake kama ni small, maybe we can put 270. Ni kama na speed kubwa kuliko motion yenyewe. Tuweke 180. 180 ni kama very small. 180 ni very small. Tuweke 200. Nahitaji nipate pure animation. Too small. Tuweke 250. Lakini kitu kingine ambacho nilisahau wakati nimeweka Bitcoin, sikuhakikisha kwamba anchor point ipo at the center. Still 260 ni too small. 260 itakuwaje? Tunarudi kule kwenye 270. Maybe tutaweka 300. This is somehow perfect. Maybe we can put white background, tunaweza tukaona vizuri. Kisha background yetu ile. This is how moving along the path works. So tunaweza tukafanyaje kitu kingine? Object yetu inaonekana ina move katikati ya hii path. So sisi tunaweza tukafanya nini? Tunaweza tukaselect hii path, tukaweza tukishusha chini kidogo mpaka hapa. Then layer yetu inaonekana inatembea juu ya hii path. Hapa imedeviate kidogo mita hii. Sio mbaya. Unaweza ukaendelea kuanimate kidogo, kushusha chini kidogo, lakini ita affect katika hivi vitu vingine. Nadhani pale mwanzo ilikuwa perfect. So hivi vitu vingine ni vitu vya kuperfectilize. Kwa sababu ukiona imetoka nje, unaweza ukaselect hii layer, ukaja ukapiga P, ukaweza kuadd keyframes hapa kwamba isitoke nje. Kwa hivi ni vitu vya kuperfect. Yaani wewe unafanya perfectization sasa hapo. Sasa ukishakuja kwenye perfect hapo ndio mambo mengine yanapotokea. So this is perfect. Na hii ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo, namna ya techniques mbalimbali ambazo tunatumia katika motion graphics. So nadhani next tutorial tutafanya project, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu vya kujifunza kama beginning phase tayari tumesha master. So next
tutorial tutaanza kufanya project. So kama hii ni tutorial yako ya kwanza, basi hakikisha unapitia series ya kwanza mpaka ya 5 ambao tayari tumeshatoa, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupitwa na video zijazo. Asante sana.